kuwa ifikie mahala mustaki mazoea, kuzoeana hakuna. Wewe na binti wa watu, kuna watu humu wana namba za wanawake, au sio? Hasa nyinyi mnaosoma soma, nyinyi mna taabu. Kuna watu humu wana namba za mabinti, ukiulizwa nini nasema huyu ni nani, mnaita classmate si nini, mnasemaje? Ah, si mnajua ninyi, mbona msemi? Yaani wewe kweli uwe na namba ya binti wa watu eti kwa sababu umesoma naye darasa moja? Ni kweli? Ni kweli? Sheria inataka hivyo kweli? Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama kuna watu wana hilo, wakafute namba za mabinti za watu. Kuna watu wako hivyo, wengine mko hapa. Yaani yeye kwa sababu ni binti, wamekutana kwenye masomo, basi achukua namba yake. Alafu siku akitaka kutaladha ampigia simu tu. Basi. Apigia simu kwa binti wa watu. Bila mpango wote, basi ameamua. Amsikilize tu sauti yake, apate raha ya moyo wake, basi jambo limeisha. Sasa haya matatizo, mwajitakia matatizo. Sasa hizi ni njia za kuendea hatari.